Na tukisalia pwani ya Kenya ni kwa kundi la waimbaji kutoka makanisa mbalimbali mjini Mombasa linatarajiwa kutumbuiza wageni wanaowasili katika mji huo kwa nyimbo za Krismasi. Kundi hilo linaloongozwa na Cosmas Juma limewataka wanaosherehekea Krismasi katika pwani ya Kenya kuzingatia mafundisho ya dini. Hebu tuwasikilize. Imba nyimbo hizi huwa ni kumbukumbu za kuzaliwa, kumbukumbu la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na Christmas umuhimu wake sisi tunasema kwamba ni zaidi upande kwa mambo ya kusherekea, mambo ya kufurahikiana, mambo ya kuzawadiana, mambo ya kupendana. Lakini wengine huja karibu akasema mambo ulevi pengine, anasa. Christmas ni kusaidiana, wale ambao hawana unapatia, pia wale ambao kila mtu apate kicheko, kutembelea wagonjwa, wazee pia kuwakumbuka, akina mama na wale nishida tofauti tofauti. Wakati wa Christmas kama hivi utaona mtu na familia yake wamejifungia nyumbani, wanapika peke yao, wanasherehekea peke yao, hawajui hata jirani yake pale huyu ni Mkristo ama ni Muislamu, angalau amwite aje washerehekee pamoja. Si kama kitambo kwa kwetu wajikuta sote mitaani ni raha ni kila kitu. Lakini sasa hizi ni wewe na watoto wako na watu na familia yako nyumbani, mle mtoke muende mrudi usiku mshafsherekea mabichi wapi warudi kwa nyumbani, na hiyo haitakikani hivyo. Kwa hivyo ule vile kwa kisheria ya kitambo na leo kuna tofauti kubwa sana sana, manake pia utapata kama wale hivi vizazi vya sasa havin hawajui maana ya Christmas kamili. Wao wanajua bora tumkwenda tumekesha tumekunywa tumemaliza Christmas. Kitambo ilikuwa itakukesha kwa hakuna. Ilikuwa kutoka kanisani saa 6 za usiku mshereke mrudi nyumbani asubuhi mpike mungu mtini majirani ufurahie. Na mtazamaji, idadi ya watu wanaosafiri kuelekea mashambani sehemu mbalimbali imeongezeka maradufu. Katika kaunti ya Nakuru, kampuni za usafiri zimerekodi ongezeko la watu, huku wakitoa wito kwa kampuni zingine kutilia maanani sheria za barabarani zilizoshinikizwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Hata hivyo, wasafiri wameonekana kuridhishwa na hatua ambazo zimepigwa.